まあ、ほんまの言い直しちゃんとしましょう。これなんですか。なので、ミシャルを貸してみます。バージャーやだなひしゃさとらとはふるさやましわりおなけもわんぞわしゃけずもんざありりたこんぼこんぼやこれとりやんぜやわきねぴやあかずもんじやまだやはぱしてかまmwishoni akaleta kumbukizi za pale masjidi moza, akasema kuna vitu ambavyo amevisahau. Hivyo basi maswali aliruhusu ya ndani ya mada na yale ambayo unaona wewe una utata nayo hayakuwepo ndani ya imani. Kwa hivyo inshallah tutoe nafasi hii ya dakika 20 tuweze kuuliza. Ina maana tutapofika saa 2 na dakika 20 tuwe tayari tumesali. Mambo mengine yaendelee kwa sababu huko juu anga haliko vizuri. Basi tuwahi kujibanza. Tayeb, mwenye swali. Naam Sheikh. Kuna haja taawili juu ya hili? Tutajibu. Tutajibu. Taawili kutoka kwangu kuna haja? Weko. Swali limeuliza sema. Kasoma aya ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa. Sasa mke ambayo wewe umemuoa umepitia ile maneno ya Mtume yasema mke anaolewa kwa sifa nne. Moja ya sifa ambazo ulizoendea kwake ni ule uwezo aliokuwa nao. Anajilisha, ikitokea kuugua, iba anaweza akajitibu kwa kama yeye ni daktari au financial kutumia fedha yake. Je, mwanamume anasimamia nini hapa? Nini anachokisimamia mwanamume? Sasa kama tuna fikra kwamba usimamizi ule ni wewe kutoa huduma zote kwa mwanamke, ndio fikra zetu, basi haya. Lakini usimamizi ule wa jambo gani? Inshallah Sheikh atutosheleze. Inshallah. Hayo. Natumai sote tumelielewa swali. Mwanamke aliyekuwa anajitosheleza kwa kila kitu. Na aya imesema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Wanaume wao ndio viongozi wa wanawake. Watawaongoza katika lipi? Sheikh Mukabiru Saut ameashiria hadithi, ingawa amekuja tu na dalala inayohusiana na nini? Na swali lake. Hadithi hii pia natumai tuliisoma siku ya kina. Tuliisoma natumai hata jana. Tuliisoma jana. Tunkahal mar'atu bi 40. Mwanamke huolewa kwa moja ya sababu nne. Miongoni mwa sababu hizo ni dini. Na ndio Allah akasema, Rasuli akasema kwamba ukimuoa mtu au akiolewa mtu na mwanamume kwa ajili ya dini atapata nini? Baraka. Mikono yake itabarikiwa. Uhalisia mke mwenye dini, pamoja na mali alizonazo, aelewa fika
kwamba bado mumeo ataendelea kuwa nani? Msimamizi wake. Hatotumia pesa zake atakavyo bila kukuarifu. Akitumia pesa zake atakavyo bila kukuarifu, unayo haki ya kuingilia kati. Maana kukuarifu wewe haijamaanisha kwamba utamzuia yeye kutumia nini? Pesa zake, hapana. Lakini akupatie taarifa. Sababu katika matumizi ya pesa inaweza ikapelekea atapotumia akajikuta ametoka ndani ya nyumba, ataendaje bila ruhusa yako? Lazima kuarifu. Sikaamua kuamiliana kucheza upatu. Pesa zake mwenyewe. Lakini hakukuarifu kwamba anaingia kwenye nini? Kwenye upatu. Huyo kacheza upatu. Baada ya kucheza upatu likatokeza la kutokeza, hawakumpatia ikifika zamu yake. Si atalazimika kunyanyuka? Hujamzuia ndani? Sijika tupo pamoja jamani. Ndio maana analazimika, nimetoa tu huo mfano. Ndio maana alazimika kukuarifu matumizi ya pesa zake. Na tukisema hivyo hatuja kueleza kwamba wewe utamzuia hizi usitumie, hapana. Pesa ni zake yeye. Ni zake yeye atatumia, lakini utamsimamia katika matumizi. Unaweza kumweleza kwamba wewe ni vidani tu. Mambo gani haya? Hebu jaribu kuwekeza ukamzuia matumizi haya, ukampeleka katika matumizi mengine, tena kwa kumlazimisha, sababu ni katika maslahi yake na katika maslahi ya jamaa zake, sababu atawekeza na atapata nini? Faida. Kwa hiyo ataendelea kuwa chini yako. Ni daktari, unayo haki ya kumwambia udaktari wako huo, naona kuanzia kesho kutwa achana na unakuja na hoja, nimekukataza udaktari wako ajili ya hili. Achana nao. Na ukimwambia achana nao, mimi sijakwambia upelekee elimu yake ishie jikoni. Sina lengo hilo. Mkataze udaktari huu, mpeleke katika udaktari mwingine. Fungua duka la madawa wapi? Nyumbani. Sijui tunaelewana. Akauza famasi. Ataendelea kuwa daktari bado. Mpeleke katika taasisi ya Kiislamu. Mtoe katika taasisi ambayo inamvua nini? Hijabu. Hapa kazini haya mavazi hatuyataki, mzuie. Piga simu duniani kwenye taasisi za nini? Za Kiislamu. Fanya hijra, hama naye akifanya interview. Tusite hapa kwa swali hili. Naam, sina uhakika kama nimejibu. Shukran. Mashallah. Usimamizi sio kwamba mtu akiwa nacho bado anasimamia kitu yake. Chai. Bima fadhallah. Allah yeye ametaka kufadhilisha wanaume wawe juu ya wanawake. Lazima wasimamiwe. Wakijengea tu wenyewe ni mtihani. Lazima wasimamiwe. Kwa hivyo ndugu zangu, mtizame katika historia ya Bibi Khadija. Wakati mtume anapewa utume, katika top 10 ya matajiri wa Maka Bibi Khadija yumo. Aliolewa na mtume aliyekuwa mtume hana kitu, yeye ndio boshi wake. Mtume alikuwa anafanya kazi kwa Bibi Khadija. Alipomuona uaminifu wake na hivi, alipokuwa akiitwa yeye al-Amin, akaona huyu mimi atanifaa. Huyu ndio awe baba wa watoto wangu. Akamwambia hivyo. Kama si niweze kuoa, nioe. Mambo ya Ankara mimi nitajua nini utapata wewe kuleta maji. Ni kweli alipomuoa alisimamia mali za Bi Khadija.
akawa ni msimamizi wa mali zake, akawa msimamizi wa yeye mwenyewe Bibi Hadija, japokuwa alikuwa ni bosi wake. Watoto sita amezaa Bibi Hadija kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wawili wa kiume, watoto wanne wa kike, na mtoto mmoja akampata kwa mama mmoja anaitwa Maria Tulqibtia, huyu mtoto anaitwa Ibrahim. Kwa hiyo kule alifyatua watoto wa kike wanne na watoto wa kiume wawili, Qasimun wa Abdullah. Lakini bado Bi Khadija na utajiri wake na ubosi wake alikuwa chini ana control ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Sawa. Kwa hivyo zile sifa nne ukija ichukue sana sifa ya dini. Mwanamke mwenye dini hawezi kukwambia mimi nikamwambia nani? Sasa sikwambia wewe. Kula leo mwana nani nimwambie? Tena nakushikia kiuno hivi. Kwa sababu tu mikono yako haikupata baraka, umechukua sifa fi jamaliha, uzuri wake. Umechukua mwanamke kwa sababu kipo tabu. Is it okay? Unaweza ukambeba ukazunguka naye kabatini kwenye kistuli kwenye kochi naye. Kwa hiyo ile sifa imekupelekea ize tu pen kipotabo. Ukaoa. Umerudi una kitu wanakwambia, mimi nikamwambia nani ya sababu ya kula? Utajijua mwenyewe. Lakini mwanamke mwenye dini atakwambia kuna chenga chenga nilizokuwa nachekecha mume wangu, Allah leo ataturuzuku kunywa uji. Ndio mwanamke mwenye dini bwana. Mtu akipata mke mwenye dini ana raha. Ana raha. Dunia mataa, dunia ni starehe. Wa khairu mataa'uha imra'atan saliha, dunia ni starehe bwana. Ubora wa dunia upate mke mzuri, mke mwema, mwenye kujua dini yake ndio una starehe bwana. Lakini hawa jamaa hawa kwa uzuri wao na tabasamu lake na dimples yake, ukichukua tu kwa ajili ya dimples akitabasamu vishimo vinaingia kwenye mashavu muumia. Tutafute mwanamke mwenye dini, mtania radhi kidogo hivi sehemu yeti. Ali Musa yeti. Haiwezi kuachiwa hivi. Swali hili nyeti sana shehe. Kwa lazima tuseme. Ah jamani, swali la pili. Sheikh Muhammad Ali Turuki alisambia chana baada ya Juma nimeita Ibn Ali ajaitika. Ibn Ali ajaitika. Muhammad Ibn Ali ajaitika. Anasema between off. Pale sabana basi nikamwita Muhammad Ali Turuki akasema labbay. Sasa uliza swali. Naam. Swali la kwanza, na mke anataka kufanya kazi nje ya nchi. Na tumekubaliana kwamba yeye ataenda kufanya kazi kwa muda maalum tuliokubaliana. Je, kupanga hivyo au kumruhusu hivyo kazini au haizini? Swali la pili, nimeoa mke yule, nimekaa naye muda mrefu, baadaye bahati mbaya mtego wa panya kidogo umeleta tabu, haufai tena. Kadi kutengeneza haufai, kadi kutengeneza haufai. Je, nitaendelea kukaa naye yule au inabidi nimpe talaka? Maswali hayahitaji tochi haya wala tawishi. Nikukumbushe tu. Na kwanza mwanamke anataka kwenda kufanya kazi, akamruhusu kwa mkataba maalum, inajuzu. Halafu katibu mkabilu sauti afanye kazi, aendelee kukaa naye mkabilu sauti au amwache? Maswali yameeleweka. Swali la kwanza kuhusiana na mkataba, ili aende afanye kazi, sio mutlaka, haliachiwi hivi hivi, ni mukayyad. Unaweza ukamruhusu baada ya kujua kazi yenyewe kwanza. Kaidi ya kwanza, ya sharti la kwanza hilo. Na sharti la pili, nyote muhame, mwende nje. Hakuna mwajiri yeyote atakaye mzuia mwajiriwa wake kwenda na mwanandoa mwenziwe. Ni haki za wafanyakazi,
labda hatuzijui tu sisi waajiri waajiriwa, bali ndoa ni sababu ya mume au mke, hasa mke, ndoa ni sababu ya kuomba uhamisho, kuchagua kituo anachokwenda kufanyia nini kazi. Akija na hoja, nataka kwenda kufanya kazi Morogoro, sababu ndio aliko mke wangu, ndio aliko mume wangu, tayari moja kwa moja. Sijui kama nimejibu. Haitojuzu ukimwacha aende peke yake. Hata kama unajua kazi anayokwenda kufanya ni halali kuliko zote. Pia haitojuzu hata kama wewe utahama naye, ikiwa kazi ni haramu. Sio kila kazi ndio anaofaa Muislamu kufanya nini? Kuifanya. Ingawa sisi mashehe hatukuamua kufanya research kwa ajili ya kutizama jamii inahitaji kuelimishwa mambo gani. Mambo ni mengi ambayo ilikuwa tuelimishe jamii, lakini bahati mbaya yale tunayoyazungumza ni yale aliyozungumza mtu mwezi uliopita, ni yale ndio atakuja kuja kuyazungumza hapa. Hayo ndio mambo ya kufanyia bathi, watu wakafanya tafiti, jamii yaenda vipi leo. Na kweli wengi wanaenda nje, na wajua mimi wengi wanaenda nje. Jamii yaenda vipi leo? Mkaandaa semina, mkaandaa durusu kama hizi, ukaja na kitu kwa njia ya taaluma. Nimejibu swali la kwanza. Swali la pili, moja ya vitenguzi vya ndoa ni hilo, lakini hili hatukuliashiria. Tuliashiria jana kwamba kuna baadhi tumeliingiza katika hukumu za ndoa. Kuna baadhi ya watu ndoa ni haramu kwao, na kuna wengine ndoa ni wajibu kwao. Kwa ufupi, atayetaka kuyajua haya afuatilie hizi video YouTube, au apate mikanda walioirekodi watu. Kiufupi, akiwa mtu tayari uume haufanyi kazi, mke ana hiari ya kuendelea kusubiri kwa lengo la kumtafuta daktari bingwa au amshe uume. Ukiamka ndoa, mashallah, alhamdulillah, hivyo ndio tunavyotaka. Kama umeendelea kupoteza sifa hiyo, mke ana hiari ya kuomba talaka, wala mahari harejeshi. Bali kabla mke hajaomba talaka, Allah tuepushe tatizo lisije likanipata mimi wala wewe, na ikitokeza limetupata, kadara Allah wa mashaa faala, kabla hakuomba talaka tumruhusu akatawakal duniani. Maana injini yake bado ipo fresh, anahitaji kuhudumiwa. Nimhudumieje? Kwa nini niendelee kumng'ang'ania? Anaweza kajikuta anaingia kwenye zina, kisa ameng'ang'ania mtu kafa zamani. Kwa hiyo hukumu ya ndoa hilo lina fiti sana, na inabidi muozeshaji awaulize kabisa, je, injini nafanya? Huwezi ukaniita kwenye ndoa yako niende nishuhudie, lazima nitakuuliza. Huwezi ukaniita niende niozeshe, lazima nitakuuliza, tena wote wawili. Maana imetokeza watu wakachezeana, mtu hapo alipo injini yenyewe down tokea kuzaliwa kwake, lakini anaingia kwenye ndoa kwa kuwa tu ana pesa. Itakuwaje? Watu watasema sijao anaingia. Alipoingia kwenye ndoa, mke adai naishi na mke mwenza, kuuliza hajapatapo kuumwa, bali kazaliwa hivi. Wallahu aalam. Sheikh Muhammad bin Ali Turki, umejibiwa? Alhamdulillah. Inshallah.
samahani, kuna mtu kauliza. Akiuliza huyu basi tunafunga maswali. Maswali. Tulitajiri juu ya hili maswala ya ndoa haya. Tusiacheze cheze. Tena kuna mtu mwingine kwa sababu ana pesa zake bwana. Anamtafuta rafiki yake bwana, ndugu wangu utanisikia. Wewe bwana mshahara wewe usifanye kazi ya nini ya nini, nitakuwa nakulipa tu kwangu kwa unakuja hapa. Pia nyumbani kwangu alhamdulillah, basi ume kidogo umechukua gari umeenda kupeleka mke wangu sokoni na hivi na hivi, si kwa sasa. Tafadhali bwana, nitakulipa mshahara mzuri tu, lakini pia kuna kazi nyingine ni stili hii. Stili nyumbani kwangu. Mimi nasema na ndugu zangu sina mke vipi. Lakini mwezi huo si wadoe tu na msemo mmoja. Kumkuti kubwa si wadoe. Si ndio bwana? Turuki. Kumkuti kubwa. Sasa naomba unistiri. Hiyo sio nzuri hiyo. Haifai. Na kwa wanawake wapenda pesa sio kwa na dini, hilo wanalikubali. Sasa tujitahidi katika hilo. Ukiona tu bwana mashine ifanye kazi, basi ruhusu mapema. Mwanamke mwenye huruma, wewe utakuwa baba watoto wake tu. Tabara kutembelea na wala mwanamke mwenye nini hasemi nimeondoka pale kwa sababu jamaa kwa mfupi kubwa. Na shetani tukatupitia tumeachana, lakini bado nampenda mume wangu na yule shetani bwana, mimi kumwacha mke ule sioi tena. Sawa eh? Kumbe una yako. Kwa sababu Waswahili wanasema mwanamume ashine. Hai. Tayeb shekhe. Shekhe Rama. Naam. Endelea. Naam. Swali la kwanza nasema namna gani swala ya mtu ambaye sema wili msema. Kumbuka sasa. Maana lakini usizidishe tena. Usije ukakumbuka jingine. Ningine hilo la kuuliza shehe kwamba nimeonekana kwamba huyu kwamba kiungo chake kimeleta matatizo. Sasa kuna huyu ambaye kiungo chake kiko sahihi kabisa. Amekaa na mke wake miaka 10-15 lakini hawana mtoto ndani ya ndoa. Yaani kaja ikaonekana kwamba mwanaume labda na matatizo fulani ya kima, ashafanya research kule kuonekana kwamba wale wezi. Sasa mwanamke naye anahitaji kuzaa, hapa anafanyaje hapa? Haya, tayari swali la kwanza shekhe aliambia irudie tena, lakini mimi nilikuelewa. Anauliza namna gani mtu swala anayeswali lakini mavazi yake, suruali yake au kanzu yake inaburuza, imefinika zile kombo mbili hizi, swala yake iko inakuwa ni yenye kukubaliwa au la? Lakini sambamba na hilo, bii yake yule mtu ambaye suruali yake kuvua mpaka apate mfuko wa nailoni, yaani imeshikana na uboko kwelikweli, halafu kwa mafuko ndo yako ukipandisha hivi haipande, inakuwa hivi. Hata ile ukisujudi, kuna ule mlima wa Safa na Marwa, mfereji wa Safa na Marwa unaonekana. Huyu naye sala yake ni ipi? Si unajua Safa na Marwa eh? Sasa ule mpaka wa mfereji wa Safa na Marwa unaonekana, huku imekamata vipi na huyu sala yake? Hilo swali la pamoja. Acha. Kuhusiana na swala kukubaliwa, masharti yapo kabisa. Vazi lisiwe lenye kuonesha utupu, moja ya masharti. Mwenye suruali ya kubana kweli kweli, ikiwa haikuonesha utupu, swala yake itakuwa ipo kwenye dhabit. Lakini ina mapungufu. Mapungufu yenyewe ni yapi?
ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirasuli, enyi mlioamini itikieni wito wa Mola wenu na nani? Na mtume wenu. Rasuli amekataza nguo yoyote ya kubana. Tumelewana? Tena katazo kali, maana nguo yote ya kubana inachora mwili. Inachora mwili. Na mada mwili umechoreka, unaweza ukajikuta umeingia katika kudhihirisha utupu. Ukidhihirisha utupu upo uchi. Kwa hiyo ikiwa itabana kiasi cha kudhihirisha utupu, umechorwa, iwe mwanamke iwe mwanamume, hana swala. Ama imebana kwa staili ambayo kwamba utupu haukufanya nini, haukudhihiri, swala yake ataendelea kuwa nayo, lakini atakuwa na kasoro ya kutokuitikia wito wa mtume. Vazi la Muislamu linakuwa ni pana. Swali la pili ni kuhusiana na lilikuwaje? Isbal. Hali kadhalika isbal, swala yake itakubalika. Swala yake kukubalika, itakubalika. Lakini aswali na pande alilonisifia mtume kwamba ni pande la wapi? Motoni. La motoni. Fikhan, kifiki, swala yake itakubalika. Akidatan, kiakida, swala yake ina kasoro. Maana atembea na dude la moto, la motoni. Ajinasibisha na nini? Mbona hamzungumzi? Ajinasibisha na nini? Si ametembea nalo? Na hili ndio analoswali nalo? Pana hatari kwamba kiamani likamuingiza hatiani. Wama yamtiku? Hazungumzi mtume kwamba kazungumza tu kashiba. Hapana. Anazungumza lile alilobashiriwa na Mola wa, na Mola wake kupitia Jibrilu. Lakini kifiki tutasema swala yake na inakubalika. Kiakida yeye na Mola wake ataelee, Mola wake ndio atakayeamua. Hili pande la motoni haliwezi nikamvuta mpaka enda kule swala zote zikayayuka. Swali linalofuatia. Na dua. Aha. Uhalisia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulitanguliza hapa sunna tukaulia na fiili. Na fiilia tulisema amesemani, sallu swalini kama raitumuni swali. Swalini kama mkiniona navyo swali. Haikusibiti kwamba mtume kaomba dua ya pamoja. Wazee wetu Allah walipe kila la kheri, maana ndio waliotufunza dini, na dini waliotufunza sio kwamba wamekuja kutulaghai, hapana, wametufunza yale waliofunzwa wao, na wale waliowafunza wao, dini hii imeletwa na wafanyabiashara, na haikuletwa na wasomi wa dini. Mfanyabiashara fika kijijini, aona haiwezekani mimi kuishi hapa bila kuwa na mke, nitaingia kwenye nini? Kwenye zina. Inabidi asilimishe watu, naye anajitahidi kadri ya uwezo wake ndio akafanya hivyo. Kwa hiyo wazee wasinganganie kwamba haya tumeyakuta na wazee wetu, wasinganganie, hayamo kwenye dini, bali tunaomba kutoa tahadhari. Tujihadhari na dua za pamoja. Kama una dua yako wataka ikubalike, fanya kama alivyofanya Umar bin al-Khattab. Umar bin al-Khattab alipokuwa na dua yake, ana mambo yanamtinga, anaomba dua, alikuwa na wakusanya watoto wa wadogo wasio na dhambi, ataba baligh, anawagawia tende,
tena wengi wao waliokuwa hata hazikuchanganya chini ya miaka saba anawatamkia maneno anawaeleza wayarejee, anawatamkia waya...